Mpendwa mtazamaji, karibu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatawala, anatenda mema katika jina la Yesu. Ni Askofu Myale Boniface, na naamini ya kwamba Mungu anatawala, anatenda mema. Karibu tena, nakupenda na nataka nikushukuru chenzo unavyoendelea kutusupport kwa ajili ya program zetu na vipindi vyetu. Wacha Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo naenda kusungumuza kuhusu maombi, na naamini ya kwamba hakika utaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuombe. Baba wetu, na kuinua na kutukuza kwa maana hakuna aliye kama wewe. Asante kwa maana kuna huyu mtazamaji popote aliko. Natangaza kibali na utukufu kutoka kwako. Asante kwa maana Jehova hakuna aliye kama wewe. Nakemea kila roho haribifu ambayo tuweza ondoa neno hili juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo, na kabate kushindwa. Asante kwa maana wewe ni Mungu. Tia nguvu na ukambariki. Kwa Yesu Kristo naomba na hata kwa mimi. Amen. Barikiwa sana mpendwa, na Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatawala. Naendelea pia kubarikiwa pamoja na wewe, kwa maana umekuwa mpendwa wa baraka katika jina la Yesu. Kwa wale ambao mnaendelea kutufata, kumbuka pia kwa FP mtaweza kutupata kwa Bishop tu Myale, chinzi unavyonipata pale kwa YouTube Bishop Myale. Naamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Na pia kwa screen yako utaweza kutupikia simu, pengine unahitaji maombi, kuna mahitaji unahitaji pengine tukaombe na wewe. Naamini kwamba Mungu akakubariki katika jina la Yesu Kristo. Nambari zetu ni sile tu nasiona pale kwa screen, na naamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Wacha tusome katika kitabu cha Wafalme wa kwanza 8 mstari wa 28. Nimesema kwamba tunasungumuza kuhusu maombi. Maandiki nasema kwamba walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na tuwa yake. Ee Bwana Mungu wangu, uisikilize sauti na maombi ya mtumwa wako aombaye mbele zako leo katika jina la Yesu. Nasungumuza kuhusu maombi. Kumbuka wakati uliopita nilikuwa nanena kuhusu talanta, lakini nimekuja ili nikaweze kukulea kupitia katika maombi. Kwa sababu kila kitu hapa duniani mpendwa, ukiona watu wamepenya hata kwenye utuma, ukiona mtumishi wa Mungu awaye yote amepenya katika utuma, kenye kinamsaidia, nataka ukundue siri moja kwamba ni maombi. Na maombi itaweza kukufungulia milango ambayo hata wewe uwezi. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anasema nini? Anaelekeza watu katika nyumba ya Mungu. Na tunapoangalia anasema kwamba Mungu alikuwa anaomba akiambia Mungu ya kwamba elekeza uso wako mahali hapa. Siku hii ya leo alikuwa mbele za Mungu, akawa anatafuta uso wa Mungu. Nataka tuangalie Wafalme wa pili hiyo 8 mstari wa 29. Anaendelea kutuambia kwamba macho yako yafumbuke na kuelekea mbinguni. Hii usiku na mchana mahali hapa ulipopataja, ukasema hapa ndipo litakapokuweko jina langu, ili uyasikie maombi ya mtumwa wako aombapo akikapili mahali hapa. Kwa hivyo ukitaka kufanikiwa juu ya maisha yako, ukitaka kuinuliwa iwe utuma yako, nilikuwa nasungumuza kuhusu talanta. Pengine we ni nabii, mwalimu, mwimbaji, hizi vipawa vyote kenye kinakucha kulea kabisa mpaka uweze kufika mahali uweze kuona kwamba Mungu anakusaidia, ni haya maombi ambayo naitacha. Utapata kwamba anasema kwamba usiku na mchana, mpendwa, kwa mtu wa kuomba usiku na mchana, usifunge macho yako na usiwe unakata kauli ya maombi, na usiwe mtu wa kuchoka choka kwenye maombi. Anasema kwamba mahali hapa ulipopataja katika utuma, nasungumusia nyumba ya Mungu, kanisa la Mungu, mahali ambapo tunakutania, hiwe ni mahali ambapo unatengeneza uhusiano wako wewe na Mungu. Na wakati unapotengeneza uhusiano wako na Mungu, utaweza kuona kwamba Mungu anakusaidia. Ukiangalia kwenye kitabu kile kile Wafalme wa kwanza 8:38, inasema kwamba maombi yoyote au tuwe yoyote ikifanywa na mtu awaye yote, hauna watu wako Israeli wote pamoja, watakapojua kila mtu maradhi ya moyo wake na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni hii, watafunguliwa. Nataka unisikize vizuri. Udhaifu wako wewe mwenyewe unaujua. Nataka ujue kwamba udhaifu wako wewe mwenyewe unajua mpendwa. Na wakati unapopalilia kila kitu katika maombi, inakusaidia kufika mbali sana.
Na watu ambao walikundua siri ya maombi, nimeanza nikikwambia kwamba ukipata mchungaji amepenya, kenye kinafanya anapata upenyesho ni maombi. Na hata wewe nataka ukundue na utambue siri moja ya maombi, na utapata kuona kwamba Mungu wetu anakusaidia, anasimama na wewe, anakupikania na anakutembelea. Kwa hivyo wale watu wa Mungu ambao walikaa kwenye maombi, tunajifunza hata kwa Yesu yeye mwenyewe. Alipenda kwenda mlimani. Na wakati alipokuwa akienda mlimani, Biblia inasema kwamba hata wanafunzi waliweza kuchoka. Hii sehemu ya maombi imeshinda watu wengi sana. Tutaweza kuona hata Yesu akienda na wanafunzi wake mlimani. Biblia inasema kwamba walifika mlimani kwenye maombi wakachoka. Wakashindwa. Kwa sababu gani? Maombi, Shetani ametambua kwamba hapo tu ndio kuna ufunguo. Na Biblia inasema kwamba akawauliza kwamba, "Che, hamukuweza kuomba hata na mimi hata lisali moja?" Akaruti kwenye maombi. Aliporuti mara ya pili, akawakuta wanalala. Na tunaona anawauliza tena mara ya pili, "Hamukuweza kuomba na mimi tena hata angaa masaa mawili?" Kwa hivyo maombi, nataka utambue kwamba yatakusaidia sehemu kubwa katika utuma yako, na utaweza kuona kwamba umeweza kupenyesha katika jina la Yesu Kristo. Tuangalie hiyo kitabu cha Wafalme 2 wa 2:8 mstari wa 45. Inasema, "Basi uyasikie uko mbinguni maombi yao na tua yao, ukaitetee haki yao." Hapa Mungu anatetea maombi, anatetea watu wanaitwa waombezi, intercessors. Hao watu wanatetewa kwa sababu gani? Wakati unapokuwa muombezi sana kwa kila kitu, mpendwa, unatingiza falme za giza hata kwenye jamii yetu. Utaweza kuwa mtumishi wa Mungu mzuri sana, utaweza kuwa mchungaji mzuri sana, lakini kumbuka kuna vitu vitaweza kukufata vikakucha vikakupika. Lakini ukikundua siri ya maombi itaweza kukusaidia. Maana wengi tumeokoka, tumetoka kwenye jamii nyingi, jamii ambayo wachependa maombi, wengine hata tumetoka kwa jamii ya wachawi, watu wa madhabahu mabaya. Lakini wakati ukikundua siri ya maombi, utaweza kuona kwamba Mungu anatenda aliyo makubwa. Ndipoza mtumishi wa Mungu anasema, "Uyasikia huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukaitetea haki yao." Kwa hivyo wakati unapokaa katika maombi, naanza kukundua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatenda aliyo makubwa. Na huyu mtumishi anaendelea kusema kwamba, "Uyasikia maombi yao na dua yao huko mbinguni, makao yako, ukaitetea haki." Mungu akiwa juu mbinguni. Kwa hivyo unamkumbuza unapokuwa katika maombi, unamkumbuza Mungu ya kwamba, "Baba, mimi siwezi, nimejaribu na nimeshindwa, nishike mkono." Yeye atakuwa kukushika mkono na ataanza kutembea na wewe katika jina la Yesu. Atakupikania, atakuonekania, na atakuwa mwalimu wa haki, na atasimama pamoja na wewe, na atakuwa mpikanaji juu ya maisha yako, na hakika atakuwa wa ajabu. Ukiangalia 54, Biblia inasema kwamba Suleiman alipokwisha kumuomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana. Hapo alipokuwa amepika makoti na kuinua mikono yake kuelekea mbinguni, alipomaliza kuomba aliondoka. Kwa hivyo inamaanisha nini, mpendwa? Inamaanisha kwamba kukaa kwako mbele za Mungu ni faida. Kukaa kwako mbele za Mungu ni faida. Unapokaa mbele za Mungu ni faida kubwa sana. Kwa hivyo, mtumishi wa Mungu, nataka ukundue siri ya kukaa mbele za Mungu. Mwimbaji, kundua siri ya kukaa mbele za Mungu. Hata mchezaji wa vyombo, kundua siri ya kukaa mbele za Mungu, naye Mungu atakuinua sana. Mungu anapenda wanyenyekevu, watu wa kunyenyekea. Wanaponyenyekea, wakae chini ya uwepo wake katika maombi, Mungu anaanza kutoa hatua moja na kuleta chuu, mpendwa. Ondoa kiburi. Nilikuonya kwenye somo lililopita kwamba kiburi itakufanya utoke kwenye uwepo wa Mungu na ukose baraka ambayo Mungu ameandaa nzuri sana ya kukupeleka mbali. Lakini unaponyenyekea, unafungulia milango, na unafungulia milango. Nimeona watu walionyenyekea wamefika mbali kwa sababu gani? Ya unyenyekevu. Mungu akasimama pamoja nao na akaweza kuwapikania. Na hapo nasikia kwamba Bwana akamwambia, "Nimesikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Nimeitakaza nyumba hii uliyoichenga ili niiweke jina langu uko milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote." Kwa hivyo kila kitu ambacho unakiombea, Bwana akamwaita huyu mtumishi wa Mungu Suleiman. Baada kuwa katika maombi, akamwambia Suleiman, "Kuanzia leo nimesikia maombi yako, na kuanzia leo
moyo wangu umefunguka na nitaibariki nyumba na nitakuweko milele na milele. Kwa hivyo kazi yako itabarikiwa tu wakati unapotembea na Mungu. Na naamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Mpendwa, unapotembea na yeye hatawahi kuacha, hatawahi kuacha. Yeye atasimama na wewe na atakuwa mtetezi wa karibu na atasimama pamoja na wewe. Na tunapoendelea inasema kwamba akamwambia Ezekia mkuu wa wakuu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Kwa hivyo maombi yalileta majibu. Na ndiposa huyu Suleiman akapata majibu. Ezekia tunasikia anaambiwa nini? Nimeyasikia maombi yako na nimeona hata majozi yako. Kwa hivyo usiende tu kwa mtu akawaita kwenye maombi. Unaenda tu kwa maombi, unakaa mtu akawaita. La hasha, usiwe mtu akawaita. Nataka uweko mtu tofauti katika maombi yako, uwe mtu tofauti mpaka usikie Mungu anaongea. Wapendwa, Mungu anasungumuza, Mungu anafungua vitu, Mungu atanena na atakwambia kwamba siku ya kukuja ama mwezi unayokuja nitaitekeleza chambo hili na hili lingine. Kwa hivyo naamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatenda yaliyo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na Mambo ya Nyakati 5:20 inasema kwamba wakapata msaada juu yao, nao waajiri waliotwaliwa mikononi mwao na wote waliokuwa pamoja nao, kwa kuwa walimlingana Mungu pale vitani, naye akayatabakali maombi yao kwa sababu walimtumainia yeye. Kwa hivyo kutakabali ni kukubali na ama Mungu kusema ndio. Anasema yes, umeniomba na nimeona mende kwa haki, wacha nikawatendee. Ninajua mpendwa umekuwa ukifanya kazi nyingi katika maombi yako, umekuwa ukiomba, kuna vitu vingi pengine Mungu ache vichibu. Sehemu ambayo ndakuwa nakuja, ndakucha kukuambia kwa nini maombi yako hayachipiwi. Kwa nini watu wengi tumeomba lakini hatuchechipiwa? Na Mungu wetu atakuwa mwaminifu. Wacha tukaombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtazamaji. Natangaza kibali juu ya maisha yake. Endelea kumuonekania. Baba, ukatende mema. Kibali ni chako, nguvu ni zako, mamlaka ni yako. Hakuna aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na nitakuamini. Amen. Mpendwa, naamini Mungu ni mwaminifu. Barikiwa na ubarikiwe. Shalom, shalom.